Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Media kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pota wako Baurojist Andrew ambako mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unapata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakwali sana pata mfululizo wa updates zetu zote ambazo ziko na trend hapa Baba Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya vita ya maradada Zuchu kutoka Wasafi pamoja na CEO kutoka Konde Music World. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Harmonize kuendelea kuelekea kijamii. Hii ni kutokana na siku ya jana bwana tumeona maradada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story bwana ameposti listi ya wasanii ambao wameongozwa kutazamwa mwezi Aprili, kwa maana kwamba kutokea mwezi wa 4 kuja mwezi huu wa 5 bwana imekuwa ni tendency ya YouTube bwana kuweka top 10 ya wasanii ambao wameongoza kutazamwa kila nchi duniani. Sasa hapa Tanzania bwana kumekuwa na top 10 ya wasanii ambao wameongoza kutazamwa mwezi Aprili kuja huu mwezi wa 5, ambapo mwanadada Zuchu bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story, top 10 ya wasanii ambao wametazamwa zaidi, na kuonekana kwamba bwana kubwa damu bwana top sanii namba 1 hapa jukwaa Tanzania kutazamwa zaidi ya viewers milioni 51 kwa hapa Tanzania. Lakini msanii namba 2 alikuwa ni bwana kubwa Levan Vivian Boy, ambaye naye pia akiwa na viewers zaidi ya milioni 21. Lakini msanii namba 3 ameshika yeye mwenyewe mwanadada Zuchu akiwa na zaidi ya viewers milioni, hapa nazungumzia milioni 13, kwa maana kwamba akiwa namba 3. Lakini namba 4 alikuwa ni bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music World, akiwa na viewers zaidi ya milioni 10. Lakini vile vile namba 5 akishika bwana mkubwa Jux akiwa na viewers milioni 8. Lakini vile vile Jay Melody akiwa ameshika namba 6 akiwa na viewers milioni 7.7, na ndugu yetu Mario akiwa na viewers milioni 6.6. lakini vile vile kwa Mbosso Kane akiwa na viewers milioni 6.7. lakini vile vile tunakuja kumuona bwana mkubwa Alikiba akiwa na viewers milioni 6.6, na namba 10 ni mwanadada Nandy the African Princess, naye pia akiwa na viewers zaidi ya milioni 4.9. sasa kitu cha kushangaza ni kwamba baada ya mwanadada Zuchu bwana kuposti kupitia ukurasa wake Instagram hii top 10, inaonekana kwamba kama vile aliachia kicheko na kuandika kwamba kikwapi kisturi ambaye umekuwa ukifuatilia mahusiano ya watu badala kuhakikisha mziki wako unawafikia watu. Baada ya kuhakikisha unajiongezea followers pamoja na viewers huko YouTube, umekuwa ni mtu ambaye ukifuatilia mahusiano yasiyo kuhusu. Sasa hona umebwaga hata na mwanamke, kwa maana kwamba imeonekana kwamba mwanadada Zuchu amembwaga, amini amembwaga bwana mkubwa Harmonize na kumtupa namba 4, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu akishika namba 3. Sasa kwa hiki bana, kiukweli imeonekana kwamba kama vile bwana mkubwa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mahusiano ya watu, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mahusiano bila kujali kazi zake za muziki. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Harmonize bana alikutwa na tuhuma mbalimbali za kuamini kwa mashabiki zake juu haya ambaye anafanya bwana mkubwa huyu, kutokana na kutojali lebo yake hivi sasa na kutojali muziki ambao anaofanya. Badala yake amekuwa ni mtu ambaye akijihusisha sana masuala mazima ya mahusiano, na hivi sasa tunaona yupo katika mahusiano na mwanadada Posh Queen. Na ikumbuke kwamba mwanadada hapa namzungumzia Kajala Masanja aliweza kushusha muziki bwana mkubwa Harmonize, na hii ni kutokana na kile ambacho kinapotea kueleza kwamba mwanadada huyu bwana aliweza kumkomba pesa zote bwana mkubwa Harmonize back, kupelekea kuyumba kwa record yake, wasanii wote kumkimbia na kubaki na bwana mkubwa Ibra. Lakini bwana mkubwa Harmonize amekuwa akomi na kurudi kwa mwanadada Posh Queen, na hivi sasa amekuwa kitamba naye kutoka jamii, na bwana mkubwa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akimjali sana Posh Queen kwa lazima la mahusiano bila kujali masuala mazima ya muziki wake, na ndio maana amekuwa akipitwa na hata mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba bwana mkubwa Harmonize bwana kwenye game yeye ndo alianza bwana, ni mtu ambaye alikuwa akifuatiliwa sana. Kwa hiyo kupitwa na mwanadada Zuchu inaonekana kama vile dharau, na ndio maana mwanadada Zuchu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameutumia wasaa huo kuposti hii top 10 ya wasanii ambao wanaongoza kutazamwa huko YouTube na kumbwaga bwana mkubwa Harmonize kwa mwezi huu, yaani mwezi Aprili kuja huu mwezi wa 5, na kumcheka sana bwana mkubwa Harmonize na kusema kwamba kiko wapi bwana kisturi ambaye umekuwa ni mtu ambaye ukichunguza mahusiano ya watu badala yake baada ujali mziki wako, lakini umekuwa ni mtu ambaye ukifuatilia mahusiano ambayo hayakuhusu. Na ikumbuke kwamba siku kadhaa zilizopita bwana mkubwa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akiingia kwenye vita na mwanadada Zuchu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Harmonize amekuwa akimcheka mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba amekuwa kinganganizo bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiforce mahusiano sehemu ambayo kama vile atakiwi hivi. Kwa hiyo mwanadada Zuchu imeonekana kama vile kinganganizi, yani maneno ambayo anazungumza bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao kutengeneza mazingira kusema kwamba ni heri kula ugali na dagaa sehemu yenye amani kuliko kula chakula kizuri sehemu yenye vita, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akingangania mahusiano ambayo hayamhusu, akingangania mahusiano ambayo kama vile
hayamuhusu, akiwa na maana kwamba yeye amekuwa akiforce mahusiano ambayo hajui yeye mwenyewe hayo mahusiano yake yanahusiana na nini, kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimchapa matukio kila siku mwanadada huyu, lakini amekuwa akingangania kuwa na mahusiano bwana mkubwa Diamond. Sasa kitendo hiki bana kilimchukiza sana mwanadada Zuchu, kutengeneza mazingira ya kuona bwana mkubwa hapo naweza, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimngangania, ambaye kuacha caption kumwambia kwamba tulia wewe kisturi, baada ya kufuatilia maisha yako umekuwa ni mtu ambaye ukiangalia mahusiano ambayo yakuhusu, mbona wewe mpenzi wako amekuwa akimtumia message bwana mkubwa Diamond kila siku akimtaki mahusiano, mbona mimi sikuzungumza? Kwa hiyo hata wewe pia umekuwa ukingangania mahusiano ambayo kama video kiforce na kungangania mahusiano ambayo yakuhusu, kwa hiyo naomba uendelee kufuatilia yale ambayo yanakuhusu, uachane na mimi. Kwa hiyo baada haya ambayo yazungumza, tuliona kwamba Wilawa ameingia kwenye vita bwana, ambayo kutengeneza mazingira ya baby mama wa bwana mkubwa, kama naweza hapa namzungumza Posh Queen kumjibu mwanadada Zuchu. Hiyo vita ilikuwa kubwa sana siku zilizopita. Sasa hii vita bwana ameendeleza mwanadada Zuchu siku ya jana, baada ya kuposti hii list ya wasanii ambao ameongoza kutazamwa huko YouTube na kumbwaga bwana mkubwa Harmonize kuingia kwenye top 4, kwa maana kwamba Zuchu kuwa top 3 na kusema kwamba kiko wapi, umekuwa ni mtu ambaye ukijihusisha na swala zima kufuatilia mahusiano ya watu badala ya muziki wako. Ona sasa mimi ambaye nimetoka nyuma nimekuja kukubwaga mbali zaidi na nitaendelea kukuburuza siku zote bwana. Kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa, kumbe hiyo jamii kuonekana kwamba amebwagwa na mwanadada Zuchu huko YouTube, kwa maana kwamba Zuchu amemuongoza bwana mkubwa Harmonize katika zima la viewers zaidi ya milioni 3, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitazamwa na viewers milioni 13 point something, lakini vile vile Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akitazamwa na viewers milioni 10 ndani ya huu mwezi April bwana. Ni kitu ambacho kama vile kimewashangaza watu wengi sana muda hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kumcheka bwana mkubwa Harmonize, kumuita kisturi na kutengeneza mazingira kufuatilia mahusiano ambayo yamhusu, mpaka kutengeneza mazingira ya kubwagwa huko YouTube, nadhani kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ataendelea kumburuza bwana mkubwa Harmonize huko YouTube juu ya hizi viewers ambazo wanazipata, au ni yale maneno ambayo anazungumza bwana mkubwa Harmonize ya kwamba Wasafi amekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kununua viewers, kwa maana kwamba wamekuwa akiboost viewers na ndio maana wamekuwa akiwaacha mbali baadhi ya wasanii wenzie kutokana na kijamii. Unasema kwamba ni kweli mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond wamekuwa ni watu ambao wakinunua viewers wa kuboost ili waweze kujipatia umaarufu kutokana na kijamii, bwana mkubwa Harmonize amekuwa na real viewers. Drop ya comment hapo chini tutapitana kwenye video ya hope enjoy matofikia fama ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kali za kuna trend baba wa media ambacho naomba ni kuendelea kusaini nasi kwa kubonyeza neno la like, subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tutapenda sana kupata mafunzo ya zetu zote ambazo zilikuwa na trend baba wa media kupokati bana. This is the voice of our chief Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back nasi for more update. Ciao.